Naita, asante sana. Hapa tena basi, dugu, brother, wapenzi watazamaji, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tena muumba aliyeweza kuniumba na akanipa kichwa, miguu na kucha. Kwa majaliwa yake tena basi tukuje kulianza hapa basi tena picha yetu design kama hiyo. Maridari, asante sana. Right, Rodi Piper, harakati rakibishi Ahan Asungonga ni kati ya watu walihusika basi kukuandalia picture kuwa ni Last to Surrender. Sasa unasemaga umeme unakosea. Bill Branch, Bill Branch, pata moja haya kimoda. Anaitwa Bill Branch nani? Oi, oi, ai, Sean Alex, pata moja kumuonesha